Kamkunji. Leo kuna mkutano wa sisi kitu ambacho tunatarajia si kama vijana wa Kenya mzima, kwa sababu tunatarajia leo kuna mgomo, na huu mgomo ni wa Azimio na umesimamiwa na kinara Raila Odinga na wanachama wa Azimio. Na kama leo sisi tunatarajia ataongelea kwanza sana sana kuhusu hapa hii chakula ya GMO, na itakuwa ni mkutano ya amani. Hata si vijana tunaomba amani, na tutamsikiza kitu ambaye anasema, na tunataka tujue kwa nini pia wale Fokatiri waliwacha kazi. Kwa nini Cherera 4 kono waliwacha kazi? Tuliona pia mwingine juzi alijiuzuru na tujajua mbona, na leo ndio tulikuwa tunakuja kupigania haki yao na amani, tujue kama watarudishwa kazi. Baadhi ya gani ambazo ungependa Raila azungumzie kabisa? Vitu mimi ningependa azungumzie kabisa, angezungumzia sana hapa pande ya vijana, kwa sababu Rais Ruto alituagiza si kama vijana atatuajiri makazi. Hatujaona kazi yote mpaka sasa hivi tangu waingie, tumeajiriwa tangu na gavana wa kaunti, bado si vijana tuko juu ya mawe. Tunaomba tu atuzungumzie hapo, aweze kupresha rais atupatie kazi na mpreshe kwa njia ya amani. Unahisi kwamba mkutano mimi na amani sana utaleta mabadiliko, utakuwa mabadiliko. Tukiingia mwaka ujao mabadiliko itakuwa mazuri. Mimi kama mwananchi, bei ya uchumi imeniaffect sana. Kulingana kama sasa ukiangalia unga ni 280, unaona, na ile wakati wengine ilikuwa ni 150. Kwa sasa ukikuwa na 200 bado huwezi kula hata kwa nyumba ugali. Lazima uongezee ndio uweze kukula. Kwa hivyo sasa uchumi wa Kenya uko chini sana, linatuangamiza. Naona kama mimi kama saa hii mimi na survive kiasi tu na kimungu, kukaza tu moyo. Bila kukaza moyo utajikaza shingo na kamba. Mimi chama na vijana hapa Kamkunji, na wadivisi vijana sana sana mambo za mada za kulevya, unga waachane nazo. Naambia afadhali wachome mahindi ama uze maande kachini, wapatie hizo mahali rice na makao, ushoshe magari wasilie mtu. Alright, tuzungumze na mtu mwingine ambaye labda anataka kuzungumza mambo ya sasa. Leo kuna mkutano wa gani ambacho naomba sana kama mimi Raila kifika hapa, mambo ya maisha uchumi imepanda sana. Wakati president wetu mpya alituambia atasaidia vijana, ile mabadiliko ameona ameleta ni hustler fund. Hiyo hustler fund alisema anachukua pesa utasaidiwa nayo. Sasa hiyo ukiapply hiyo pesa utaletewa shilingi 500. 500 ni unga moja. Hakuna kitu president anatusaidia nayo. Kwa hivyo naomba Raila Odinga atuongelee juu ya vijana, atusaidie. Tunajua hapo mbele tutakuwa vizuri. Ajikaze tu vile hiyo anaenda. Asirudi nyuma pamoja na mwenzake kaunti na mambo mazuri. Asante sana. Mwingine ambaye anataka kuzungumza. Alright. Thank you so much. Tunataka tukumbushe rais kitu kingine, kwa sababu sasa tumeona manyumba zinabomolewa kama huko Starehe, wanakuja hapa Shauri area yetu
tunataka tujue kama sisi wakaaji wa Shauri Moyo Kamkunji, hizi nyumba ambazo zitajengwa na serikali saa hii, kama si watu wa Kamkunji tutapata, na zitakuwa hiyo pesa ambayo rais alisema itakuwa 2,000 na shilingi 500. Tunaomba inshallah Mungu akitusaidia ikuwe ni kama itakuwa ni hivyo, itakuwa jambo la maana sana na tutafurahia kama sisi wakaaji wa Kamkunji. Sawa.